unaelekea wapi mheshimiwa? Eh? Uko unaelekea wapi? Kwenye shughuli zangu. Eh. Eh. Unajua maandamano yame tulipewa ruhusa ya kuandamana. Mm. Unapopata unapopewa opportunity wanasema never come twice. Mm. Golden chance. Yeah. Kwa hiyo you have to use it effectively. Sawa, accordingly. Eh, lakini sawa mheshimiwa mimi leo. Sawa sawa. Leo sikutaka kuuliza masuala ya kisiasa. Ndio. Nataka walau watatu ndio kwenye michezo kidogo je. Sawa. Michezo sasa soka la hapa nchini. Wewe ni timu gani? Jangwani. Yang. Kabisa kabisa. Eh. Kwa hiyo mimi ni Jangwani. Eh. Mwananchi. Mhm. Mpenda maendeleo. Lakini sasa mbona sijai kukuona umepiga uzi wa Yanga? Jezi yani umevaa. Unasema? Sijai kukuona umevaa jezi ya Yanga. Hey. Ile bwana kuipiga. Naweza ukapiga kwa mbali watu wakakuona kwa mbali. Hmm. Kama chama cha kijani hivi. Huh? Sasa wakasema ametusaliti. Mimi napenda kuvaa lakini nikivaa naona kama nimevaa. Eh? Eh? Nishakuelewa. Mimi napenda. Hilo kama unapenda. Ndio. Soda ni moja. Eh. Cha msingi unametisha. Umeona? Unagonga uzi wa Yanga kule, alafu unaenda kule wengine upande wa pili na maanisha sisi na pengine unakuwa unapiga green huko na huko unapiga. Acha maneno yako wewe. Ndio maana hicho kinanifanya sometimes sivai hata jezi. Lakini mimi ni mwananchi. Hilo lazima uliangalie. Kwa hiyo kwenye kumechisha hapo, namba unayopiga kwa sasa haipatikani. This man! I got the advice from a madman.